Na mafuta yakiisha angani inakuwaje? Sasa unajua mafuta yakiisha of course ni mara chache sana kutoka hilo jambo yani. Unajua lakini endapo yameisha kwa mfano yameisha labda imetokea pancha kwenye line ya mafuta. Mafuta yakaisha kwa mfano. Hiyo kuna dharura aina yoyote. Iwe sometimes unajua katika kuondoka ndege barabara zetu zingine katika viwanja tofauti na mawe inaweza kuruka jiwe likapasua pipeline ile. Sasa ndege itaendelea kuruka unajua. Hata kama engine haisukumi lakini inaendelea kuruka. Kuna kitu inaitwa gliding speed. Gliding speed ni uwezo wa hiyo ndege kwenda kuweza kuelea yenyewe bila msukumo wa engine. Lakini kumbuka haitaweza kumaintain, haitaweza kubaki kwenye ile altitude ile. Itaendelea kushuka, lakini endapo kama utaendelea kubaki ile speed ambayo itakusaidia enough air inapita kwenye bawa. Sababu ile bawa linafanya ndege iruke na kutua. Kuna speed ikifika lazima unasema sasa hapa hii speed inaweza sasa kunyanyua ndege ikaanza inaelea tuseme kwenye hewa. Kwa una uwezo kwa maana hiyo una uwezo ukapaa juu afu kaizima ndege. Unaweza nipate mafunzo tunayopitia sisi. Isipo waka unaizima ndege, unaizima kabisa, unazima engine kabisa. Mimi unampiga huyu nyumbani sasa. Nampiga sasa. Bucket.